tulikuwa kwenye mapumziko mafupi, tunerudi sasa tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi. Je, mtu unaweza kuwa na furaha muda wote? Kuwa na furaha tu. Wewe unaonyesha aina moja tu ya hisia. Ndio unafurahi tu muda wote. Labda niulize. Kuna mtu au wewe mwenyewe binafsi au umewahi kuona mtu anacheka hata akipewa habari ya huzuni, akiambiwa labda kuna msiba hapa ala fulani akawa anaendelea tu kufurahi? Dada, umeshawahi kuona hii? Mheshimiwa, kwa inawezekana mtu ukawa na furaha muda wote? Inawezekana. Unaweza kupewa hata ya ajabu au magumu unayeshindwa kuvumilia, kuyaona kwako yanakuumiza, lakini ukawa unaumia moyoni ya soni, unaonesha unatabasamu. Unavyosema inawezekana, wengi wao wengi wanasema haiwezekani. Kwa nini unasema inawezekana? Mimi nasema inawezekana kuwa na roho tu ya uvumilivu. Unaweza ukawa na hasira au uchungu kwenye moyo, lakini usoni unajitahidi kutabasamu ili watu wanaona wewe sasa yote uko vizuri. Hapo umepaka makeup Inachotakiwa mbele ya wenzetu. Yaani mtu anapokuwa anakuangalia anaona kama uko njema na una furaha, lakini japo moyoni unaumia. Kuna mtu mmoja aliniambia zamani kwamba unamwona yule anachekia tumboni. Unasikia? Yaani kwamba yeye kumbe amepata vitu vizuri. Akipata vitu vizuri hata kuonyesha wengine anachekia tumboni, anafurahi tumboni. Kuchekia tumboni ndio kule. Unakuta umepata hela lakini unataka kuonyesha wenzako kama umepata hela kwa una wazuga. Kwa hiyo issue ni kwamba furaha ile ya kweli inategemeana na taarifa na kitu ulichonacho. Na furaha sio kucheka. Furaha ni hali kinachojaza moyo wako, ndicho kinachoonekana nje. Ukiwa ndani kwako una huzuni, hata ukitaka kuonyesha kwamba wewe una furaha, baada ya muda utasahau tu, tutakuja kukuona. Kwamba ukweli ni kwamba kile kilichoko ndani mwako ndicho kinachotoka nje. Leo nimelipo kacheki kangu, sawa Kwa hiyo ndani ya nafsi na mwili nitaonekana tabasamu ndani ya nafsi. Sio lazima nicheke, sababu furaha sio kucheka. Hapana. Ila nafsi yangu itakuwa nzuri zaidi. No, sawa Kuwatendea wengine. Kwa hiyo moja kwa moja mimi, kuna mtu mmoja kuna siku alilipwa kila chake, sawa, alikuwa anadai diamond spa, alipolipwa nikamwangalia nikamwambia, ndugu yangu mbona leo nafsi yako vipi, unaonekana tofauti? Akasema, la ndugu yangu umejuaje? Nimelipwa bwana kila changu bwana manispa, siku nyingi tena changu nilifanya nilikuwa sijalipwa. Kwa hiyo alitabasamu tu vizuri, sio kucheka. Hapana, alitabasamu changamfu. Anaona muoneka, unaonekana tu mchangamfu, jamaa kila siku tofauti kabisa. Kwa hiyo ndio hiyo ni furaha inaleta na mwili wako. Mtu kama huyo akiwa anafurahi hivyo, kama wewe ulikuwa unajiandaa kumuomba hela au kumpiga mzinga, wanasema kumpiga mzinga inakurahisishia kwa kiasi gani? Mheshimiwa wangu. Hapo inategemea kama mmeshibana sana anaweza akakupatia. Kwa hiyo furaha inatokana na mazingira, si ndio? Kaka. Furaha dadangu ni kufuatana na maisha ya mtu, labda kulizika kwake. Kwa mfano mimi nikitaka kuona furaha yangu labda na vile hela, ndio furaha yangu inakuja dadangu. Kwa hiyo furaha yako inarizika kutokana na hela. Tunarudi pale pale. Maana ameongea kurizika. Unaweza ukarizika na dhiki lakini ukawa na furaha vile vile. Kama ulivyo mtu alirizika na hela na pesa akawa na furaha vile vile. Umenyosha kidole dada. Mimi kama mimi ninapoishi na watu vizuri, ninapoongea na watu vizuri na furahi. Kama ukiwa unachukizana na kila mtu na kila mtu, Ndio huo unaozungumza ni tu na yeye. Ukiongea tu vizuri, ukifurahi. Ukizungumza kama unaendelea vizuri familia yako, mnaishi vizuri, hata kama una dhiki mnakuwa na furaha. Hivi furaha inaambukiza? Furaha inaambukiza? Wewe. Ndio ile pale ananyosha. Kwa sababu kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasemaje, misery likes company. Yaani mtu ambaye kila saa inapenda kampani ya kukasirika. Kwa sababu mtu ambaye amekasirika ukikaa naye na wewe utakasirika. Kwa sababu kila kitu anataka kufanyisha lazima ukasirike. Ukipiga mnyayo na mwenzako anapiga. Umeona? Ukipiga chafya na mwenzako anapiga chafya. Naona unajua kulikuwa kuna ugonjwa wa macho nao unaambukiza. Sasa je, furaha inaweza ikaambukiza mtu? Kaka. Inaweza dada yangu. Naweza nikakukuta unatabasamu, unaonekana hapo uko njema, ni unacheka masaa yote, unaonekana uko vizuri, na mimi nikajisikia na mimi kidogo fresh, nikakuta na vimwazo nikaona yule dada naye huku na furaha yake, si vipi huko na mimi kidogo nikawa na tabasamu yangu na mimi kasababisha ni furahi. Kwa mfano masaa hapo mimi ningeenda kwenye gari huku na mawazo mengi, masaa ikatoa maneno neno ya kuchekesha, yeye kwa na furaha akanifanya mimi nicheke mpaka sasa hivi na furaha. Kwa hiyo naweza kusema kwamba furaha inaambukiza. Ni sawa.
na inaweza kuambukiza kutokana na mtu na mahusiano naye vipi. Kwa mfano mimi sasa hivi ninapata pesa. Furaha hiyo atakuwa nayo mke wangu na watoto wangu. Lakini si lazima jirani yangu awe nayo kwa sababu inategemea hiyo furaha yangu mimi itamnufaisha vipi yule. Kama kawaida kila siku nasemaga tunapata misiji ile haipo hapo, lakini leo tunadungukia kule kwenye kucheka kama kawaida yetu tukafunjika bafu. Ole wenu mchekao leo, maana kesho mtalia nyinyi. Anajifanya Yesu na machukachuka yake, hakuna Yesu wa Kimasai boya wewe. Na kujifanya Yesu huko, mwanzio aliaje anarudi ajarudi, angalia unapoenda usirudi huku mjinga wewe. Wataona. Atimwae jana inikuwa leo, na leo atakuwa kesho tukwa. Anajifanya Yesu, anaenda hivi na utabiri wake, anajifanya Yesu wapo anarudi. Wakati mwenzie hajarudi. Baada ya kucheka sasa, mada yetu inaendelea kama kawaida. Furaha sio kucheka. Furaha kutabasamu. Sawa eh? Unapokuwa ukitabasamu, ninavyojua mimi unakuwa na furaha. Kwa sababu, sawa eh? Tabasamu linatokana na vitu vingi, sio lazima upate hela. Tabasamu unaweza katabasamu kamaona tu mtoto wako, sawa eh? Ukamwangalia tu alivyo, sawa eh? Ukatabasamu. Tayari wewe una nafsi, una furaha. Furaha unajua inakuja unapokuwa na furaha moyoni. Na kitu kama kimekupendezesha lazima utacheka. Una mpaka mnyama unamjua kabisa huyu anacheka. Kwa mfano mbwa. Mbwa ni mkali. Lakini ile ndoka kombe ni furaha yake, kashafurahi pa. Leo tunaangalia mke anafanya hivi. Kafurahi. Kwa hiyo furahi iko mara mbili. Kuna kufurahi wewe mwenyewe. Kuna pia kuna kufurahi ambayo ni swala ya kucheka. Sawa sawa. Una uwezekano wa kuweza kuilazimisha furaha kama naisalimisha furaha ingawa moyoni na machozi. Unaweza kulazimisha furaha, na ni vizuri mtu ujilazimishe kuwa na furaha saa yote kuliko kujifanya mtu kakugusa hapo, mbona nikanyaga wewe, unanuna masaa yote mpaka nyumbani. Yani mtu akikukanyaga jua ni moja na safari, ni moja ya maisha. Kwa furaha na muone kawaida na uendelee na maisha. Kwa ili tutengeneze furaha na sisi tufurahi kila wakati, hata kwenye matatizo tuilazimishe furaha ili tusionyeshe picha mbaya kwa wenzetu na tuambukizane furaha. Tufanyeje mheshimiwa? Mimi kwa ujumla naweza kusema kwamba furaha au huzuni, huzuni inasababisha na mtu kujiweka mwenyewe, kwa sababu mtu ukiwa muda mwingi unajikaa peke yako sawa eh, utakuwa na huzuni, yani huwezi kuwa mchangamfu. Sawa eh? Ukijichanganya na watu na wenzako kitaa, wapi sawa eh, utakuwa na tabasamu zuri zaidi. Kama hivi mkusanyiko tuliokuwa nayo, tunasema kuna furaha, tunafurahi. Kwa sababu tuko kwenye mini band. Kwa hiyo tumwatengenezeni siku yenu leo. Eh, ya kufurahi. Tunafurahi. Hata tunapofika magazini, tutafurahi. Ndio, sawa. Sababu kila mkikao mnakumbuka, unacheka. Leo bwana tumekutana na mini band, tumejibu maswali fulani. Ni furaha moja hapo hiyo. Sasa, mheshimiwa naye pale ananyorosha mkono tupe mtazamo tofauti. Kuna vitu ambavyo mimi naamini kwamba vinapelekea kuwa na furaha. Kwanza kusamehe. Naamini sana. Pili kukubaliana na mazingira ambayo uko nayo. Ndio. Inasababisha furaha. Na tatu kuweza kushirikiana na upendo. Unapokuwa unashirikiana na watu lazima furahi uwepo. Maki utambukizwa furaha. Watu wanazungumza wanasema furaha unaweza ukijichanganya kukaa na watu unakuwa na furaha. Ukikaa mwenyewe utasidi kuwa kama ulikuwa na mawazo, inasidi kukaa nani. Lakini mimi naona furaha wakati mwingine inaweza kuwa inakera. Kwani wakati yule kasema ukisamee utakuwa una furaha, ukiwa na upendo utakuwa una furaha, ukipotezea utakuwa na furaha. Sasa inakukera nini wewe Masai? Wakati ilikuwa mdogo furaha ilinitesa sana. Sababu nikinunua nguo sikukuu tarehe 24 ile silali usingizi na kesa kila saa naangalia ile nguo. Sasa nguo gani ama mashuka mengine ama ni nini? Mashuka ile ilikuwa shuka mpya
na ile matairi viatu mpya huku mwingine niliogopa kukuta naye kwa sababu ananiambia no parking wanafikiri magari. Sasa bwana hebu tuambie upande wa Facebook. Kwenye upande wa Facebook tunasema na wasisitizia tena. Tembelea ukurasa wa Facebook kwa sasa hivi kutoa hoja. Just now now. Makadini sasa hivi ndio. Masai kwa Kiingereza. Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho tuendeni kwenye Buzzpops. Habari ya muda huu Tanzania. Karibu kwenye Minibuzz Buzzpops. Na leo tuko hapa Kiwangwa. Mada yetu ijayo inasema, je, adhabu mbadala zitolewe kwa watoto badala ya kupigwa? Tuingie mtaani kuweza kupata maoni ya Watanzania. Adhabu kama adhabu mtoto anapokosea unampa adhabu ndogo ndogo. Sio pa kupiga kwa adhabu yake inatoka kutokana na kosa. Namchapa lakini sio sana. Chapa viboko vitatu ni ngapi anakuelewa? Ukimpiga sana vile vile unamdumaza. Bakola anaweza zikaleta madhara au hazizi zikaleta madhara. Inategemea na bakola gani unamchapa. Au unamchapa kwa kiasi gani? Wa mama huko anapenda watoto wao. Mimi nakaa mjini. Ni kwa nazisikia sana. Mesan maneno anaambiwa kwenye mara kamunguza mwanae tako, mara kamunguza mwanae pua, huko hamna. Tumerudi, masaa kitu gani kinaendelea? Narudia tena, ndaraibu wananitazama pale. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook andika Minibuzz Tanzania utatupata. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwa upande wa YouTube unaandika Minibuzz Tanzania unatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza pamoja tunasema Minibuzz toa hoja.